looting in the Republic of Kenya. There is no place in Kenya. There is no place in our democracy. There is no place in our law of or constitution for anybody to have a free license to visit mayhem, anarchy, death, and violence on the people of Kenya. We have a government to ensure that life and property is safe and secure, and we will do it. Ama munasema tuache wakora watuibie, wafunje mali yetu, waharibu amani. Na nimewaeleza, kama kuna watu wako na mpango tofauti. Sisi tuko na mpango ya mambo ya elimu ya watoto wetu inajulikana. Tumewaajiri walimu 1056. Tumeweka funding model mpya ambaye inashughulikia wa Kenya na tumeongeza pesa ya kilimo. Tumeongeza na pesa ya elimu. Tumepanga mambo ya kilimo. Mbolea imekuja 2500. Tumezalisha chakula ya kutosha. Kahawa wanalipa bora zaidi. Chai wanalipa bora zaidi. Maziwa inalipwa bora zaidi. Tuko na mpango ya kupanga ajira ya vijana wetu. Tuko na program ya housing. Tuko na program ya market. Tuko na program ya hostels. Inaendelea katika taifa letu la Kenya. Wakenya saizi 1160 wameajiriwa kwa program ya housing. Wakenya 1150 wameajiriwa kwa program ya digital jobs. Hawa watu wengine tunataka tuwaulize. Badala ya kulete fujo, badala ya kulete vita, badala ya kuharibu mali na kuiba mali ya wananchi, mtuambie mpango yenu tofauti na yetu. Wakenya wataamua mpango gani ni bora kuliko ingine. It is obvious that we cannot replace our democracy and the transformation and the plan we have today. We cannot replace it with mayhem, with anarchy, with destruction of property. It is not possible. We are intelligent people in Kenya and we know what we want.